Usiwaifanya ujinga kaa hiyo tena. Tafadhali. Usiwaifanya ujinga kaa hiyo tena. Sawa? Utapita geti hapo mbele mali huyo jamaa ametokelezea. Kupita tu hiyo nyumba hiyo gate, utabranch hapa, utarudi tu hapa. Hapa hivi. Nifuate hiyo njia tu. Fuata hiyo njia. Utatokelezea tu kwa switch. Sawa. Sawa. Asante. Mimi direction na peanga sawa. Sasa ukipotea ni shauri yangu. Usiende ku climb Hell's Gate kama una viatu za motocross. Ni balaa. Ni moto? Ni moto nyuma. Inakaa kuchoma hata. Mangi. Abo. Watu. Sasa umesema hivi sawa? Hii 900. Sisi 450. Nairobi. Twende Nairobi. Nipande unionyeshe. Mtu akikalia hapa inavunjika. Hapo kalia hapo. Hapa. Hapa anaenda. Ni ndefu sana. Ukienda huko. Kwani pikipiki ni kubwa aje? Ukienda huko. Huko venye umeona huko nyeupe. Unaangalia tena imeenda hivi mpaka inapita ile nyumba inaenda juu hivi. Waache. Sawa, acha mimi niendelee kutembea. Hata sijui ni kama nimepotea. Lakini naenda Makongeni.